yangu ina bamba. Atina kufanyia? Hii ni simu ya nani kama uja maji? Hiyo ni simu ya mja hiyo ama ni ofisi? We? Eh? Sani? Unafanya nini? Unalala hapa runa nitamia kazi. Za ngapi wewe ukilala hapa? Sani? Si unajua ni touch screen. Hata kama ni touch screen, inafanya nini mja wako? Simu ya mja hiyo ndio hii bwana. Ah, una nini? Tabia kwa. Si wewe unamwambia. Tabia kwa. Wewe unamwambia niangalie nani anafanya. Wewe unalala wapi? Umeambia au huwezi kuja kulala mahali waongelee wandi. Toka. Umeambia umwambie kuja. Toka. Unamwambia tena? Eh, kwani? Jai. Toka hapa. Hii. Si utoke hapa. Wewe unakuja kulala hapo. Wewe acha na mimi wewe. Toka. Acha na mimi wewe. Hii lazima niambie kwa. Hadi umwambie. Hii ambie ni. Hadi umwambie. Acha na hii maji. Wewe unataka kunimwambia? Acha na hii maji. Tutakosana. Ona mimi simu yako mimi nimeibia. Nitayambusha. Ai hai. Hii unjua ni usilete ujinga. Mimi mshahara wangu hapa. Na sisi sasa mimi sasa kujua atilia ama. Kazi ya mtengo ina bamba.